Usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Mbona mama hakuwepo shule ya siku ya harusi? Au hakuwepo shule kanisani? Eh? Mbona simu ya mama haipatikani? Yaani umeweza kulala kabisa na usingizi umekupata. Siku zote hivi hapa. Siku nyingine mkiwa na vikao kama hivi, mwe mnasema niwaletee soda au kimiminika chochote. Hamwezi kumsema Diana mpo tu hivi mmekaa kwenye jeneni. Mara kwanza nilipokuuliza ulikataa. Lakini ukweli ni kwamba alikuwa yeye solita. Nini nache niongee? Nache niongee hata kama nitufa. Nife tu mwanangu ukiwa sawa. Ndoa yangu. Jumatatu hadi Ijumaa saa 1:30 usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili.